maisha iliendelea na haikuwa rahisi. Manake nilizoea naacha bwanangu nyumbani na mimi labda natoka kama vile tu nilikuwa na kibarua hiyo nje ya vikundi. So kitu ya kwanza nikirudi nyumbani ninaona ile kiti nilikuwa namkuta amekalia wakati narudi kutoka job. Nikifikia nikupika na shindwa napikia nani? Upweke mwingi na huzuni kubwa. Singeweza peke yangu kabisa. So ilibidi niombe watoto wa majirani, maana hatukuwa na watoto. Nilikaa na watoto wa majirani zangu wanaitwa Mama Shiko kwa muda wa miaka mitatu. Mpaka hiyo hali nikuje nizoe pole pole. Kurudi nyuma kwa maisha ambayo ulikuwa inaonyesha nguvu kubwa kwamba hauwezi endelea bila bwanako. Lakini wakati una support ya kuendeleza maisha, wanaona ukumbe Mungu amesimama na bado kuna maisha mbele. So mimi lengo langu na vile nilikuwa nime target ni kuwa mwanabiashara mkubwa kwa siku za usoni.